Hili ni kwamba huku wiki moja tu ikiwa imesalia mkutano wa BBA kufanyika katika kaunti ya Nakuru, vijana wameandaa kikao cha kutoa mapendekezo yao katika jumba la KCC kwa wanajopo ili wahusishwe kwenye mchakato mzima wa BBI. Tazama. Nimekuja hapa na huyu mlumbazo mfupi, na mimi kuambia vijana ya kwamba it is either now or never. Mimi nasema ya kwamba mambo ambayo ilikuwa kwa Article 55, jameni, hiyo maneno lazima nao kwa hii BBI tuongee with specifics. Tukisema ya kwamba cabinet, kama we can say ya kwamba cabinet iko na one third gender, then lazima pia tuseme ya kwamba kwa cabinet lazima tukue na vijana ambao wako kilia na pia ni hatari. Namna hiyo, abe sema kwamba when it is women, it is clear. But ikikuja kwa vijana, inakuwa haiko clear. Hapana, it must be clear. Na atukiongea about cabinet ya hapa Nairobi, national government, also county government, it must be very clear kwamba out of the 10 ministers wa county government, watatu wako nani? Wako vijana. Namna hiyo, cha mwisho, mimi naunga mkono BBI kabisa. Lakini ukweli ni kwamba kwa zile mkutano za BBI, wao maana kijana akiongea kweli. Tukiachana na hayo,